ukweli. Yeah. Real son. Yeah. Hii podcast imepatiwa jina like 5 minutes ago man, dakika 5 zijapita. Sporadic in it. Yeah, sporadic shit man, as in hata rhyme haijakuja kwa kichwa already. Yeah. Yeah. Sasa nimepata message nyingine hapo hivyo mazina bonga story ya anyway it's in Ngoso, so we're gonna be speaking in English, you know what I'm saying? Yeah. Speaking in native tongue versus speaking in English. Why? Tofauti zinatokea wapi man? Yeah. Does the appeal for commercial success trump on message, or does the vernacular maintain the message integrity while alternating it in each the audience? But, so you know swali. But to break it down is shitty design. Mbona wasanii wengi mazee mnashindwa ku speed na lugha zenu? Yeah, because wasanii wengi wanasikiza states, wanasikiza sijini wapi. But man, check your sekak Marashians. Marashians wanna speak in Russian, man. I don't get that kind of shit. Yeah, for real. Back, but man, the music is awesome, unajua? You know, shout out to MC Cole from Japan, man. As inumse anajua kumik, ana mix up a design yake ya ku speed. Yeah. A lot of Japanese English. Alafu na ki-Japanese hapa hivi. Na yo shit yake ina go international, for real, son. Exactly. When you're talking about vernacular versus English, by the way, in a false word to the roots, where I understand music really. Music ni vibration, si kitu tunasema ndo inasema ni vile unaisema. I mean surely tukianza muziki ilikuwa lazima msali kuta kitu iko holo akapiga drum ya kwanza msaki whistle design. Kwa hivyo music haina lugha bana. Kabisa, unaweza mbona andike drum imesema nini? Yet again najua clubs mimi na consider design. Yeah. Cause ni rahisi sana wasio kiangalia Ngoso which wanaongea sana. It seems because wameongea sana tangu primary kindergarten and shit na rhymes za kwanza tulifundishwa tukiwa toy ni za hizo ki English. In English. Exactly. So a lot of guys wanaona like you know rhyming hapo ni rahisi. Yeah. Wanafikiria English ndio the shit. Ama wengine wanafikiria Swahili ndio the shit. Mm. But ideally when it comes to music it's all about vibration, it's all about feelings, unajua. Tuko na mse wetu Ngoge wa Thiong'o hapa hivi akiambia watu maana zinata kwa art yangu ya art yake ni ya kuandika, msanii design yake. Kabisa. Akiandika anaambia wasee, yo, andikeni na your native tongues. Uh-huh. But now there's something else could consider ani akisema hii design. Because sasa itafika point ile lazima msa translate hii kitu. Yeah. Unajua kimseka sana kidogo alikama kuna language yake ile ya shizo manizo manizo dizo bizo. Unajua gist hiyo kitu ili have kupatwa na watu. Mazi. Alafu kuna movie moja ilikuwa inaitwa I think ilikuwa inaitwa nini ile movie ile some animation ilikuwa wali they had to invent their own language yani. Of course. Try to imagine. Yani una make movie alafu una invent language yako yani. You know, Avatar, yeah, Game of Thrones wame invent like lugha zao. Exactly. Yet so, somewhat you know na consider shit pia inaweza happen up hivi shit inaweza go down because msiaki kamkuta siri chenye whatever native tongue umetumia. Yeah. Then it becomes sometimes meaning inaweza kuwa lost in translation. Yeah. For example, nikisema kwa kijaka a lot michayo imatie kukuona. Inamaanisha ile mboga wasome the round umalize ugali. Hiyo ni direct translation lakini hiyo methali inazapotea ukitranslate ya mse wa Spanish ule ana ugali maybe anakula polenta design. Yeah. Meaning inazapotea kwake. Kwa hivyo ni ngumu yani kuna balance fulani naona ku maintain ni ngumu. Ku maintain ni ngumu na chiki last time nilikuwa na Google hapo hivyo kuna hiyo inaitwa Google Translator. Yeah. Nikauliza how are you? Alafu inanipata kwa Kiswahili jinsi ni wewe. Yeah. I mean what the heck is that, man? Genki deska? Yeah, so ideally, ideally, mazee, unajuwezi translate directly, ina lose meaning. In the words of Kantai, vice versa, blunder, yeah, man. So unacheki. Alafu unajua kuna shida ingine pia. Somehow tukigeto sewa na roga na English. There's a way kila mtu anatakuwang ni kama ametoka state yani nje. Kila mtu akoya yeah we know sir you know you was dropping you know I'm saying ina nini. I mean what the fuck happened bana? Hii Ngoso ilitoka UK bana. Simjaribu kuroga na hiyo na Cockney accent basi. Yeah tupatie queen. Ama Australia pia. Ama crocodile hunter wasi. Anything ama unaweza tu invent language yako na rap nayo. Bora itakuwa basi. Bora ina vibrate. Unajua? Cuz MJ angestand like for 2 minutes kwa stage. Ain't saying shit. Amesimama tu hapo asemi kitu. And the crowd is going wild. Kwa nini? Ule mseni moonwalker bana. Mazi. Ule mseni moonwalker. Sika hizi tei cheap mnakunywa mnasikia. Tunajua. Inapa shwasi. Tunajua. Na unaficha hii shit sa ile nimesema. Hakuna msa nakuwa nakunywa tu hiyo shit. Yeah. Haibu ya juangi uongo. Yeah, kabisa. Yeah. Kumuliko nayo. Design yetu. Wase unajua tunaongea shawase hapi bado hajajua nani this is all to the J. Yeah, OJ in the house, Klasman in the house. Kweli. Ini podcast mpya inaitwa the Tutaita sporadic, eh? Sporadic, you know what I'm saying? It's just sporadic. So, whatever comes, man. Yeah, na hiyo rhyme ya sporadic itakuja badaye. Yeah, kabisa. Na utategemea itakuja lugha nyingi zingine. Kwa hivyo ukiona tia ingia flow nayo alliteration pia tunajua. Exactly. So, brace yourself. Klasman kahazitoshi hapa. OJ san.
OG mwenyewe. Yeah, there's yeah. something else like wait, clad. Uniambia timu sasa kipeleka ngoma tuseme ya kijaka pivi kwa station, you know, like Capital la pivi, like yeah. Sijui hizo shows au squeeze zinakaaji man tuliacha kusikia juu mchezi ngoma zetu. Lakini ukipeleka ngoma yako atie nimeimba na kitu kana kijaka design. Yeah. Yo ni playing ngoma top 9 bana. Ah so utacheza ama tunajua kuna forces za market pia zina dictate msisi sasa kuanza kuroga na ngoso design because yeah, yeah. Yeah. Okay anyway market wange na dictate. Unachukua nini? Juu is like let's say kuna product na unataka ngoma fulani sikuma hiyo product. Yeah. So ideally kuna ile customization lazima ita happen. Alafu pia kuna ile story ya crowd pulling. Unaweza chukua lens kama nyembe crowd pull sana. Unacheki. Yeah. Afu ndo msa unamchumia na try kupushi product so that irudishe ganji flani hivi kiasi. Unajua mimi utaka kuslap watu hii market inajaribu kuinfluence msani. Manake yeah. tunashikwa dunia ile Gangnam style ilikuwa viral ikagonga kila mtu. Ukienda anywhere, enda Laos, enda Afghanistan, enda wapi. Wasa unajua Gangnam style continent zote. Yeah. Yusi lugha tulikuwa tumezoea. Hiyo K-pop amko mnasikia watu, msidanganye. Kabisa. What happened to watu kaki na majize, yeah. you know, Kalamashaka, our own, you know. Wala si ndio anyway but they shenga ilikuwa hii jeni cave na kilo tu fulani yeye yeah so you know near tuliza ikashika East Africa bas near tu inatuba unacheki so ideally that's the whole thing so whenever you're speaking whether it's your native tongue or kokoto ni koko kokoto ni ile ile bas yeah anyway hizo ni minutes zimekatika acha tu end up sporadic. Tunafuata tena hapo hivi. Yeah. Oh to the J. Eh kweli. Classman ka hazitoshi hapo hivi. Shut. Kuta tu itaanza kutii. Yeah.